Huku wengi wakiendelea kufunga safari kuelekea mashambani kwa sherehe za Krismasi, wasafiri kwenye barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru walisalia hoi, masaa waliopanga kutumia barabarani yakiongezeka kwa hisani ya msongamano mkubwa wa magari. Jamu hii ilianza saa moja, jamu barabara, mabasi mesumama, gari hatujui kama ni accident, lakini tunauliza, tunaambiwa sio accident, ni magari zetu za Kenya, zimekuwa nyingi. Tunafurahia kuwa mingi, lakini jamu sasa watu wameteseka kwa njia. Na kwa kawaida, tumeamuka leo asubuhi, tuwakuta jamu, magari mechasana hivi. Kitendawili kilizidi kuongezwa ncha na uendeshaji mbaya, madereva wakipitana visivyo kutafuta penyezo la kuondokea msururu huo kwenye barabara kuu. Saa hii imeshikana kabisa, inasumama tu, magari zinasumama, although zinaenda pole pole. Tuadujui vile tutaweza kuwa tunaobu ifunguliwe majamu na huko mbele barabara ifunguke watu waende masukuku. Aidha, ni kama tamaduni kwa barabara hiyo kushuhudia msongamano haswa kipindi cha shamra shamra za Krismasi na mwaka mpya, ikiwa njia kuu ya wale wanaoelekea maeneo ya magharibi na bonde la ufa. Maanisha ya kwamba Kenya iko na amani na watu wanaenda nyumbani kusherekea, watu wanaenda sehemu mbalimbali kusherekea. Nasi tunangojea hapa tukiamini ya kwamba biashara itakuwa mzuri kwetu kwa Krismasi hii. Wanabiashara walipata nafasi kukuza faida, wateja wao walionaswa moja nyuma ya mwingine katika ukanda usiotamatika. Mamlaka ya kitaifa ya barabara Kenha ilitoa tahadhari Ijumaa kuhusu misongamano katika barabara kuu nchini. Waende na njia mzuri, wasifuate accident, wafuate barabara overlapping, wasifanye ndipo kila mmoja afike kwa nyumbani aone wachangwasa. Hakuna kisa cha ajali kilichoripotiwa na polisi wamedhibitisha kuwa yote ni salama, huku akijukumika kulegeza msongamano huo. Emmanuel Kutosi, Runinga Ebru.